thing. Baadhi ya viongozi kutoka Narok Mashariki wametoa makataa ya wiki moja kwa serikali kuwakamata na kuwashtaki washukiwa wa mauaji ya wafanyabiashara wawili wa kike wiki moja iliyopita. Wakizungumza katika mazishi ya mmoja wa waathiriwa, viongozi hao wameapa kutatiza usafiri katika barabara kuu ya Narok kwenda Suswa kushinikiza serikali kuwashtaki wahusika. Mwenyekiti wa baraza la wazee katika jamii ya Wamaasai, Kalelena Olenchoe, amekashifu tukio hilo. Kwa hivyo naomba serikali washughulikie jambo hili na wale waliotenda jambo hili wapatikane ili wapate malipo yao. Na pia nataka kuambia jamii tuwe tukijiangalia basi, sababu mmeona kuwa hatujapata matukio kama haya katika sehemu zote za Umasaini. Wamaasai wanaogopa kifo yao, huwa inatokea tu bila kukusudia. Lazima pia tueleze taasisi zote za serikali kwamba tutafuata haki ya watu wetu, tutafuata hiyo, atupembelezani hapo tutafuata. Tulikuwa tunasikia hapa machifu akisema hakuna maandamano, hakuna kufunga barabara. Justice delayed will be justice denied. Sawa sawa. Hii haki isipochukuliwa kwa haraka, hiyo maandamano tutaenda na barabara tutafunga. Hiyo hakuna kupembelezana hapo. Taarifa hiyo inatufikisha majira ya saa 7 na dakika 18 kulingana na kronomita yangu, muda ambao unapata fursa ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi.